Iyo ni ajeni ya Jose manze. Ndio Murang'a hapa hivi. So mimi na dai kubonga on behalf of my youth manze azin. Boy child. Jana kuna kitu ilini happen ya. Nilikuwa nimeenda Miamor Lounge. Miamor iko Lang'ata. Hapo karibu na 1824 hapo. So nilikuwa na maboys wangu. Na pia nilikuwa na demu yangu pia. So tulienda tuka have drinks. And nikatoka hivi nikaenda kwa Lulu, nilikuwa nimeenda kunyora hivi nirudi. Sasa hivi niliingia kwa Lulu. Kuna mabouncer wa Miamor. Kuna mtu mmoja alinifuata nyuma. Sijui alikuwa nadhani zangu zimeshika nini. And venye alinifuata kaingia kwa Lulu akaanza kunishikashika. Na hapo ndo nilikaa kidogo and then boys wangu akashangaa iko ni mtu ameenda wapi akanifuata. Hata yeye ndo aliniokolea. Juu mtu alikuwa anaanza kunishikashika. Yeah, so vijana manzee mjichunge, huku nje ni kubaya manzee. Karibu jana isipokuwa hata ni boys wangu na manzi yangu walikuja kunaangalia kwa chozi, ni kitu ingeni happenia. So mjichunge manzee, ni kubaya. Yeah, manzee. So manzee, kama venye mnasikia manzee, jana tu kufurahia, na kama si mimi nilienda kumuangalia, hii kitu ingekuwa mbaya. Juu sisi tulikaa pale, tulikuwa tumebaki kwa tebo, tukashindwa mbona wadi amekaa sana. Na si atakuwa mlevi, tuseme eti amelewa na ezaenda zimie huko. Hatukuwa tumemaliza hata 30 minutes kwa hiyo club. So nikaenda kumuangalia. Venye nilifika, huyo bouncer fulani ako hapo, mnamuona hapo kwa picha, akanivuruta. Kunivuruta akafunga mlango, akapigia masekuriti wengine wawili wakakuja, wakaanza kutusumbua wakiwa watatu. Sasa hadi waka switch story ikakuwa sasa, waka switch story ikakuwa ati nilikuwa nimeenda kwa choza madem. Bana azin, sielewi nini mbaya manze. Nikubado kuinja manze. My boys mjichunge. Manze, be safe, Joe.